Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zimesababisha kifo cha mtoto mmoja na watu saba kunusurika kufa baada ya kuangukiwa na kiambaza huko mtoni katika wilaya Chake Chake. Tukio hilo limesababishwa na ukuta wa uzio wa nyumba ya Rajab Juma iliyopo juu ya mlima kukatika wakati wa saa 8 za usiku wakati wa mvua inanyesha na kuangukia nyumba ya Mohamed Silima amelala na familia yake, ambapo jitihada za kujiokoa zilifanikiwa kwa watu saba. Mtoto Ilham Isa mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu amefariki baada ya kuinamiwa na kifusi. Baada ya kutokea, majirani wakaja hapa tukasaidiana, vyombo vya uokozi vikaja tukasaidiana. Jitihada za kuokoa wahanga zimepatikana kwa watu watano au kwa watu saba pamoja na mimi na familia yangu, lakini mjukuu wangu mmoja nimepoteza. Tunamshukuru Allah Jalla Jalalu kutokana na maafa yalivyokuja, na kupoteza mtu mmoja kudura za Allah mwenyewe. Mmoja kati ya manusura wa tukio hilo kwenye chumba alichofariki mtoto waliyekuwa wamelala pamoja kwenye chumba hicho, Asfa Mohamed Silima, amesema huyo mtoto, lakini katika kushtuka tulishtuka sisi wakubwa tu wawili. Wakubwa wawili ikawa bado hajashtuka, na mtoto ndio ikawa bado naye hajashtuka, wamelala tena. Wao ndo akanamiwa na dongo, kunamiwa na dongo. Sisi tukawahi kutoka kwa papatu hivyo hivyo mlangoni, sisi ndo tukawaacha pale wamelala na madongo yale yanayoelemea. Tena alipokuja majirani wakaanza kuwafukua wawili, ndo akapo hai mtoto ndo kafariki. Wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishina msaidizi Richard Mchomvu amewataja majeruhi walionusurika kuwa ni saba na kuwataka wananchi kuwa waangalifu kipindi hichi cha mvua kutokana na mazingira ya Chake Chake kuwa ya nyumba nyingi zipo juu ya mlima na bado mvua ni kubwa. Ahmed Ali ana miaka 19. Zuela Ahmed Ali miaka 15. Hajira Ahmed Ali miaka 11. Asamia Mohamed Ali miaka 11 pamoja na Asma Mohamed Salima miaka 19. Hao mpata majeraha wamepatiwa matibabu na wameruhusiwa kurudi nyumbani. Huyu mtoto wa mwaka mmoja na nusu aliyefariki anaitwa Ilham Isa. Taarifa tulizozipata kutoka kwa majirani hapa ni kwamba hata mmiliki wa nyumba hii tayari naye amehama kwa kuhofia nyumba hii kuwa inaweza nayo ikakatika na ikaweza kuleta athari. Na kwa taarifa pia tulizozipata kwamba hata huyu mwenye nyumba hii naye amelazimika kuhama ili kuepusha madhara mengine ambayo yanaweza yakatokea pindipo nyumba ile iliyoko juu itakapokatika. Nikiripoti kutoka hapa Chake Chake Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.